Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri, makatibu wakuu wa wizara na kuanzisha nafasi ya naibu waziri mkuu. Aliyekuwa waziri wa madini Dr. Biteko ndiye naibu waziri mkuu akihusika na uratibu wa shughuli za serikali na pia anakuwa waziri mpya wa nishati. Mara ya mwisho wadhifa wa naibu waziri mkuu ulikuwepo mwaka 1995 na kushikwa na Agustini Mrema wakati wa awamu ya pili ya uongozi wa Raisi Al-Hassan Mwinyi. Raisi Samia pia ameifuta wizara ya ujenzi na uchukuzi, badala yake ameunda wizara nyingine mbili, wizara ya ujenzi na wizara ya uchukuzi, kama zilivyokuwa wakati wa uongozi wa Rais Jakaya Kikwete. Aliyekuwa waziri wa nishati Januari Makamba amehamishiwa wizara ya mambo ya nje na ushirikiano Afrika Mashariki. Aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Stagomena Taxi amehamishiwa wizara ya ulinzi aliyokuwa akihudumu awali. Aliyekuwa waziri wa TAMISEMI Angela Kairuki amehamishiwa wizara ya maliasili na utalii akibadilishana na Muhamedi Mchengerwa. Balozi Pindi Chana aliyekuwa akihudumu katika wizara ya sanaa, utamaduni na michezo ndiye waziri mpya wa katiba na sheria katika kipindi ambacho bado kuna vuguvugu la nchi kuwa na katiba mpya, mabadiliko ya mfumo na sheria zinazohusiana na uchaguzi.